Ukipokea document inayohitaji signature yako kwenye iPhone yako, basi hakuna haja ya kuprint document hiyo ili uweze kuisign physically kisha kuiscan ili tena uweze kuituma. iPhone yako inakuwezesha kusign document yoyote moja kwa moja kupitia iPhone yako. Twende na mimi tuone teknolojia hii inafanya vipi kazi. Kwanza, fungua document au email inayohitaji signature yako. Angalia chini kulia mwa screen yako na utaona kipengele cha markup. Kipengele hiki kina picha ya mfano wa kalamu au marker pen. Tap pale kwenye alama ya kujumlisha au add button na kisha chagua signature. Tumia kidole chako kuchora signature yako kwenye mstari na ukishamaliza gusa kwenye done hapo juu. Unaweza badilisha size ya signature yako kwa kugusa pembe za signature yako kwa kupeleka juu au chini, lakini vile vile ukiigusa signature yako unaweza kuipeleka paka pale kwenye document ambapo unahitaji signature yako ikae. Ukishakuwa umeridhika na pale signature yako ilipo na muonekano wake, basi tap hapo juu kwenye done na iPhone yako itakupa options mbalimbali ikiwemo kusave kazi yako, lakini vile vile kutuma document yenye signature yako. Mimi nitachagua reply to all na document yenye signature yangu itaenda nilipokusudia. Kuweka signature kwenye document na iPhone yako ni rahisi sana.